Mwadhama Baba Kardinali, waheshimiwa mapadri tukizingatia itifaki, waheshimiwa mashemasi, waheshimiwa viongozi wa shirika la mabinti wa Maria, waheshimiwa watawa wote wa kike na kiume, waheshimiwa mafrateri, waheshimiwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki wa washangwera wetu, waheshimiwa sana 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 washangwera wetu, naomba kwanza tumshangilie Mungu. Kisha kumshangilia yeye aliyetufanya tuwe mahali hapa na papendeze kama inavyoonekana, naomba nitoe shukrani za pekee kwa Baba Kardinali ambaye ametuadhimishia ibada ya misa hii. Baba, asante sana. Pamoja na shukrani hizo, ni washukuru mapadri ambao najua kwamba nikitazama kuna sura nyingine nyingine kabisa ambazo sijawahi kuziona hapa Kipalapala, na hata nyingine ambazo nimewahi kuziona, lakini kwa siku ya leo, kwa madhumuni maalum kabisa, mmekubali kuacha shughuli zenu kutujia mahali hapa. Mapadri, asanteni sana. Ndugu, jamaa, marafiki, kwa umoja wenu, kila mmoja ametoka katika pande alipo na anapoishi, tunasema asanteni kwamba mmeheshimu mwaliko wetu tuliowapelekea katika adhimisho hili. Bila shaka washangwera wetu wanamshukuru Mungu wakiona uwepo wenu. Asanteni sana. Nirudi kwa washangwera wetu. Washangwera wetu, naomba hebu msimame kwanza. Na waruhusu kabisa mpepese macho yenu, kwa sababu kwa muda mrefu mlikuwa mmeinama inama. Na waruhusu mpepese macho yenu. Naomba mketi. Bila shaka mnakubaliana nami kwamba siku hii ya leo kwenu ni muhimu sana katika maisha. Nimewaruhusu mpepese macho ili walau muweze kuona ule wingi wa watu waliokuja kwa ajili ya tukio hili. Kila mmoja ajue kwamba hawa waliokuja ni kwa ajili yangu tu. Kwa hiyo umshukuru Mungu. Na kwa sababu hiyo napenda kusema asanteni, asanteni kwa uamuzi mlioufanya katika shirika la mabinti wa Maria. Wanashirika shirika la mabinti wa Maria, nawaambieni kwamba kwa leo hawa wametuheshimisha. Masista, asanteni sana. Tunamshukuru Mungu kwamba idadi imeongezeka, tumepata wapya walioweka nadhiri za kwanza, wanadhiri za maisha na wajubilei wetu. Tunamshukuru Mungu na tunasema asante kwa Mungu na asante kwa wote. Nikimalizia, napenda nitamke wote mlioko hapa, natambua sana uwepo wenu na ninawakaribisha sana. Karibuni tuwashangilie hawa. Tumeshangilia katika ibada ya misa takatifu. Naomba tuendelee kuwashangilia kwa matukio mengine yatakayofuata. Asanteni na karibuni wote.